Kenge mkubwa wewe. Kuja nitumie akili bwana. Kama nataka niende nikalale kwa mamangu. Mbavu ni unaanza kuleta mimi umeo hapa ndani afuka na mamako. Jinga mkubwa wewe. Mtumwa mimi sitaminiki, siheshimiki. Mtumwa mimi moto moto, ni maisha yangu ni mikiki mikiki. Mtumwa mimi moto motoni, motoni. Vipi mzee? Safi ndugu yangu, wewe mbona unapiga simu upokee mshikaji wangu matatizo gani? Yeye unajua nipiga sana simu. Sasa unajua shida yako nini ndugu yangu? Kwani unaendesha kipi hata kikubwa? Tatizo lenu ndio hilo, yaani mkipiga simu unasema wao nilikuwa naendesha. Ndio. Sawa, sasa kaka atakusaidia jambo. Hapa nilipo mimi nina shughuli mkononi naifanya na kazi yani. Kwa kama nafanya safi hapa nyumbani, lakini Miranda leo baadaye anakuja. Kwa unahitaji uende ukanifanyia booking ya chumba. Guest. Ndio. Wewe nenda kaneke, mimi saa 10 takwenda. Sawa, hamna shida. Haya poa, ndashukuru sana ndugu. Haya. Wow. Shemeji, mambo? Vipi? Safi, kwema. Kwema za siku. Bwana, Mungu anasaidia. Mungu adimu. Si unajua harakati tena binadamu. Vipi, niambie. Safi, sema shemeji. Kuna jambo hapa. Ni bwana kama shemeji yangu hakika linaniuma. Jambo gani tena mbona? Unajua mimi kazi yangu hii masuala ya gesti, nasimamia kwenye gesti. Sasa blaza mkubwa mme wako kamtuma Kimvele aikibooking cha chumba kazini kwangu kwenye gesti yangu. Hebu subiri kwanza shemeji. Yaani utakoniambia mume wangu mimi ndio amekuja kubooking huko. Mbona kama naota? Shemeji, mimi mume wako sinamjua. Kwa nini nikudanganye? 100% nakwambia, na nimetoka sasa hivi ndo kaja kuweka. Kamtuma Kimvele kaja kuweka booking ya chumba. Sasa mimi kama mtoto wa kiume inaniuma. Shemeji wewe umemvumilia vingi blaza. Kuna vitu vingi umepambana naye. Wewe ni mwanamke mwenye stara, unajistiri, mwanamke mzuri, una sifa zote. Lakini nashangaa kwa nini blaza mkubwa akuchiti? Sasa mimi shemeji yangu kuna wazo nimelipata. Kukomesha hii michezo ya blaza mkubwa hii. Mimi nataka twende pale gesti, twende na wewe, uingie kwenye kile chumba kabla wenyewe hajafika. Nafungua chumba unaingia, wakija wenyewe unawafumania. Umeelewa hapo shemeji? Yaani unaingia kwenye chumba, ukishaingia kwenye chumba, wenyewe wakija hapa wakifungua tu wanakukuta ndani. Unafumania. Ufumania basi michezo atakuwa imeisha na amemaliza. Mimi naamini kwa sababu ni shemeji bwana. Shemeji unamvumilia vingi blaza mkubwa, kwa nini akutese? Kwa nini? Mimi naniuma shemeji yangu. Shemeji. Asante sana kwa hizo taarifa ulizonipa. Lakini kiukweli siwezi kwenda. Maana huko nikienda nitanazalisha tatizo jingine. Yaani hapa ninavyojisikia Mungu mwenyewe ndo anajua. Siwezi. Shemeji. Kwa nini usiende kupambania ndoa yako shemeji yangu? Natamani. Lakini sina hizo nguvu. Acha tu mimi nikuache niendelee na safari zangu na yeye kuache uende wewe huko unapoenda shemeji. Haya baba. Sawa lakini haya. Sio kufa, alisikii dawa. Wewe unajifanya mwanaharamu usibiane. Sasa mimi ndo hamna za frit. Ninachokwambia, mimi basi uita kuile. Na unajua kabisa nimefukuzwa kazi.
Sasa sitaki maneno mengi. Shida yangu hela, nikaitoa ujauzito. La, kama hautaki, nitatoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa mke wako, naenda kumwambia kila kitu. Sijui umenielewa? Ndio hivyo. Basi unajifanya shetani wewe. Sasa mimi mwenza ndo mwendazimu kabisa. Utajua mwenyewe. Ha? Unasema nini wewe? Kumbe hujanijua eh? Thubutu. Mimi ndo mashariki shikamo, magharibi marahaba. Sasa subiria nitakuonyesha. Karibu. Asante. Mume wako nimemkuta? Hapana, ameshatoka ameenda kazi. Oh, basi hamna. Kwa sababu watu wanasema watu wakishaoana wanakuwa mwili huu. Kwa hiyo nina imani matatizo yangu niliyoyafuata unaweza kunitatulia. Mume wako amenipa ujauzito. Alafu sasa hanihudumii. Nikimwambia masuala hela anakuwa mjanja sana. Sasa nilichokifuata hapa ni kitu hiki. Nimefuata hela nikatoa ujauzito. Sawa mdogo wangu. Mimi taarifa zako nimezipokea na nakusikia vizuri sana. Lakini mimi sioni haja ya kuitoa hiyo mimba. Kina makosa gani hicho kiumbe? Na ni kwa nini? Yaani kutokuhudumiwa tu ndo mapaniki hivyo unataka kuitoa hiyo mimba? Hapana. Kwa mimi si hafiki. Mimi naomba tu baki na huyo mtoto. Kama ulivyosema hapo awali kwamba watu wakioana wanakuwa mwili mmoja. Kwa sasa ni kweli sisi mwili mmoja. Hivyo basi nitamshawishi mume wangu ili aweze kukuhudumia. Sawa? Na sio kuitoa hiyo mimba, kwa sababu ukitoa hiyo mimba utahatarisha afya yako na pia utapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini ujibebee dhima kubwa? Una sababu gani? Na hata hivyo mdogo wangu, bado uenda unataka stara ya ndoa. Bado unataka kuzaa nje ya ndoa, si ndio? Mimi dini yangu inaruhusu kuolelewa wake 4. Na kwanza niko peke yangu. Yaani kwa mapenzi yangu. Mimi niko tayari mume wangu akuoe kuliko kukioa hicho kiumbe ambacho hakina hatia yoyote ile. Na kuomba. Sikia dada nikwambie. Hivi unavyoniona kabisa? Mimi nina muda kuingia kwenye ndoa? Yaani hizo ndoa mlizokuwa nazo nyie, mimi siziwazii, siitaki wala siitamani. Na kuhusu mimba kuitoa, kama ni mtoto ninaye dadangu mimi sio mgumba. Upo? Kwa wala sina muda wa kuingia kwenye ndoa, wala sina muda saizi kuongeza ulezi. Kwa mume gani? Kunitia mashaka mtoto wa watu nikikaa iwe nizidi kupauka dada. Maisha hayo sina. Nilichokifuata hapa ni kitu hiki kimoja. Naombeni pesa nikatoa ujauzito. Sio itakuwa umenielewa? Sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Ila ni mpole tu kwako. Mimi siwezi kukupa hela ili ukatoe hiyo mimba. Siwezi kushiriki katika hiyo dhambi kabisa. Ila nipo tayari kukuhudumia. Yaani kila siku kukupa hela ya kutumia. Niko tayari. Hicho ambacho nitakachoachiwa mimi, niko tayari kugawana na wewe. Lakini sio kukupa hela tu ndio ukatoa ujauzito. Hiyo dhambi mimi siitaki. Chama ndani ukanipa hela niondoke. Eti sawa, usitoe mimba, mimi nitakusaidia kulea, dhambi. Dhambi? Kwa mwanaume gani? Anakipata kama mwoga kuanika. Wenyewe tunaitaga makopa huku kwetu mpaka utie kwenye kinu utwange ngi ndio upate unga. Mimi ataanza kunichafua mtoto wa watu saa hizi. Na anipishe huko. Sina hata muda kuzaa mimi. Kama mtoto yule kule nyumbani ni naye. Safari wapi sasa hivi? Kama vile nilivyokutumia meseji mume wangu. Hali ya mama imebadilika hafla. Anasikia vibaya sana. Kwa na mwisho hospitali. Mmepika nini huko ndani? Sipiki chochote mume wangu, lakini kwa shamba kila kitu nitakipika. Lakini ndio hivyo hali ya mama ikabadilika. Yaani saa hizi usiku hamjapika chochote. Yaani wewe kazi yako kumchukua mamako kumpeleka hospitali, na maana mamako ni bora zaidi kuliko mimi, si ndio?
Au mnategemea mimi nikae nini huko ndani? Mnategemea mimi nikae nini? Kapike. Mume wangu. Nimesema kapike. Mume wangu. Mtumwa, nadhani mimi niwape dua hedi ya kwenda Aga Khan kwa ajili ya matibabu zaidi na kuendelea na pale ambapo tulipokuwa tumeishia sisi, na hizi hapa taarifa zote za mama tokea tuko naye mwanzo mpaka hapa tulipokuwa tumefikia. Kwa hiyo mtaenda nazo hizo na wataenda kuendelea pale ambapo tulipoishia sisi. Asante sana dokta. Mimi najua Mwenyezi Mungu hajapanga mamangu apone kwenye mikono yako, lakini binafsi tunatambua mchango wako kwetu. Najitahidi sana dokta. Mungu akubariki sana. Binafsi sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe atakulipa. Mimi naona sichukue muda wako mwingi sana. Acha nikuache endelee na wagonjwa wengine. Amina. Pamoja nanyi pia Mungu aendelee kuwasimamia. Haya dokta, asante. Asante sana. Kazi njema. Haya, na nyinyi nendeni salama. Haya. Hiyo ndio tulikuwa na kueleza tulikuwa ndogo. Mazingira tulipokuwa tukijua. Hilo nalo neno. Hilo neno tena kubwa. Lakini kwani usimpige shu? Afadhali nimekuwa nishasa. Wewe kutoka hapa kwa nikampigia. Yaani kwa nini nafikiri kabisa kama kuna siku. Ndio maana mimi napenda mara nyingi mshikamane, mpendane, mshirikiane. Sasa kama ingekuwa hamna mawasiliano, tungefanyaje sisi? Siwezi kutukataa. Hata chini tuenda kulala lakini tuko pale. Hebu onje chumvi. Hala mimi kwa chumvi, napenda chumvi mimi. Ipo, ongeza. Niongeze. Ana nsijitilie, maana wapenda chumvi sana. Utamaliza. Wataka vitamu viungo vitu vimaliza. Shoka mimi. Mungu samahani. Nilikuwa naomba tuongee. Maongezi yenyewe. Kwanza nilikuwa naomba ruhusa yako mama. Ile safari ya mama kwenda hospitali kwa sababu kwenda kuchoma mioyo tayari imefika. Lakini pia nilikuwa naomba unisaidie chochote kitu kwa sababu ya matibabu na nauli. Hivyo una akili kweli? Yaani haswa bongo wako unafanya kazi sawa sawa.
Hivi wakati unakuja hapa nilijua utaniambia jambo la msingi na la maana, kuwa unahitaji pesa umrudishe mama kijijini ili aende akaombe msamaha kwa yale matatizo yake aliyokuwa nayo. Lakini leo hii unaambia nikupe pesa kwa sababu ya kumpeleka mama yako hospitalini. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sina pesa. Tena sina pesa hata kidogo. Pesa niliyokuwa nayo ni laki mbili tu, ambayo rafiki yangu mke wake kipenzi ana birthday, ndio atakuwa niende nikamtunze. Lakini sio kutoa pesa kwa sababu ya kumpa mama aende hospitalini. Amani no. Hivi kweli unaninyima hela, unaniambia kwamba una Laki2 tu, na hiyo hela unaenda kutunza huko. Aliyakuwa mimi mkeo nani na matatizo, yaani unashindwa kunisaidia. Matatizo? Uona matatizo? Yaani hapo ulipoona matatizo? Wewe huna matatizo, ila unajitia laana za mamako alizolaanika huko. Unaona kijipele mgando ambacho kimekuganda ndicho ambacho kinakupeleka kila sehemu. Kwa nini uhangaike na mtu ambaye tayari unajua kishamaliza muda wake? Kwa nini asichukue hapo kaniambia nataka pesa nimpeleke mama nyumbani? Ananiambia nikupe pesa kwa sababu kumpeleka mama hospitalini. Hatuna pesa za ziada za kuchezea, sawa? Yaani huko ni kuchezea pesa ama ni ubadhirifu wa pesa. Sawa, mambo ni ila nilikuomba ruhusa mume wangu. Vipi kuhusu hilo? Swala la ruhusa nitakufikiria. Mtumwa mimi sitaminiki, siheshimiki. Mtumwa mimi moto moto, ni maisha yangu ni mikiki.